Mwaka juzi nataka hela yangu. Wangu mimi hela sina, nikipata nakupa. Mimi sikuelewi, nataka hela yangu. Siku nne mwangu nataka hela yangu. Wewe hela sina, kuna wana wote kunifanya. Nataka hela yangu. Hela sina. Namuita blaza mbao. Mwite. Blaza mbao. Oya, bikana bwana. Blaza mbao na mdai hela yangu, lakini nataka kunipa hela yangu. Wewe hapa unataka hela yangu. Blaza mbavu. Ndo nini? Akupe yako. Oh.